supplies come to assist our girls. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufungulia jamvi la mazungumzo kama nilivyokuarifu awali, tukiwa leo tunaangazia afya na usafi wa hedhi. Na kama taarifa hiyo inavyozungumzia, takriban 10 hadi 15 ya wasichana humu nchini Kenya bado hukosa kuhudhuria shule kutokana na kutokuwa na taulo za hedhi kila mwezi. Na ni swala ambalo nafikiri kisheria pia, kama tulivyosikia kwenye taarifa, linafaa kuwa limeshughulikiwa, na bado kuna changamoto ambazo zinawazuia wanafunzi kupata haki hiyo ya kimsingi na pia kuathiri haki yao ya kupata elimu katika sheria zilizoratibiwa nchini Kenya. Nitakuwa nahusisha wageni studioni, ikiwemo Patrick Njue ambaye yeye ni mwanaharakati wa afya ya hedhi, na akiwa yeye ana shabikia ama yuko katika mstari wa mbele katika kuangazia afya ya hedhi na usafi wa hedhi, ilhali yeye ni wa jinsia ya kiume. Na pia tunamhusisha Salome Wavinya ambaye ni mtetezi wa afya na usafi wa hedhi. Karibuni sana. Asante. Tukirejelea taarifa ambayo tumeisikiliza sasa hivi, takwimu zinaonyesha kwamba bado kuna asilimia ya kutia wasiwasi ya wasichana ambao wanakosa kuhudhuria shule kila mwezi kutokana na kutokuwa na vifaa hitajika, ikiwemo zile taulo za hedhi wakati ambapo wapo kwenye siku zao. Maoni yako ni yapi ukiwa unafanya moja kwa moja kazi na shughuli ambazo zinahusisha afya ya hedhi? Njue. Ni ukweli, statistics zinaonyesha ukweli ambavyo kuna wasichana wengi ambao wanaweza kukosa hizi bidhaa za kutumia wakati ambapo wanaweza experience menstruation. Hii inaonekana kwa kuwa kila wakati, kila siku tunaweza kupata wasichana wapya ambao wanaweza kuanza menstruation even bila kupata ile knowledge ya kujua ambao wataweza kuimanage. Kwa hivyo nakubaliana naye nikisema ni ukweli. Yeah. Sheria inaonekana kuweka mikakati ya kuweza kuwasaidia wanafunzi haswa wa kike ambao watakuwa labda wako kwenye siku zao kupata hizi bidhaa muhimu za taulo za hedhi, lakini sivyo mambo yalivyo kama wanavyosema kwa ground. Unahisi yapi ambayo huenda mrama wakati ambapo sheria ipo lakini utekelezaji wake bado haufanyiki kikamilifu? Sheria iko na serikali inafanya kazi, kwa sababu kama mali nafanya kazi huwa tunapeana sodo shuleni, huwa tunaenda tunapata bado serikali imepeana sodo, ila sisi tunasaidia serikali kufanya nini ile kazi inafanya, lakini bado unapata kuna zile jamii bado sodo hazijaweza kufika, ama zikifika bado kuna ile kama vile alisema wasichana wanabalehe kila siku. So kuna wenye walipata leo, kesho kuna mwenye hajapata. So unapata bado kuna hiyo gap ya wasichana wote kwa wamepata kuweza kupata hizo sodo. Kwa wale maeneo ambayo hayafikiwi kiurahisi na labda kuwepo kwa hizi taulo za hedhi, sababu zinakuwa ni zipi Njue? Kwa sababu ni mazungumzo ambayo kwanza yanapozungumzwa wengi huyafikiria ni ya wanawake peke yake, na wewe ukiwa ni mwanamume na wewe ni miongoni mwa wanaharakati ambao wanapigania usafi wa hedhi na afya ya hedhi. Kama upande ambao unafanya kazi, upande wa Kajiado, policies ziko na zote zina support like serikali inafaa kupatia msichana hizi sodo. Lakini unapata kuingia ndani huko ndani inakuwa ni shida. Shida kubwa sana ni transportation, kwa sababu barabara huko haziwezi kufikiwa. Tena mashule ziko ndani, alafu unapata pia shule mahali ziko kuzifikia pia ni shida. Pia the physical, the geographical vile inakaa, magari haziwezi kuaccess pale. Kwa hivyo ukipata hata shirika ambalo zinaweza kusupport wasichana inaweza kupata changamoto mingi kufikisha zile sodo kwa mashule, kwa sababu kuna shule ambazo hata gari haingii. Unapata lazima labda uende kwa miguu ama mweze kuchukua motorbikes ndio mweze kufika kwa zile shule. Lakini kwa sababu ya mtoto tunaweza kufanya ile jitihadi ile tuweze kuwafikia wale wasichana, kwa sababu tukiweza kuachilia kuna mengi ama negative effects ambazo zinaweza kufanyika kutokana na kukosa ile sodo. Yeah. Swala la kitamaduni na swala la hedhi na usafi wa hedhi, Salome, vinaingiliana vipi katika sehemu ambazo labda kuna jamii ambazo bado kuna tatizo la kuwepo kwa vifaa kama hivi? Unapata Wakenya wengi na aswa wa baba na wavulana bado wanaamini swala ya hedhi ni swala wa wasichana na wanawake peke yao. Lakini sasa hivi tunaona at least kuna mabadiliko, sababu tunapata kuna male champions wenye wanaongelelea mambo ya hedhi kwa with openness. Kama Kenya Works
huwa tunafanya mafunzo jinsi ya hedhi, na tukifunza hatufunzi wasichana peke yao. Huwa tunafunza wasichana na wavulana. Hii ni kujaribu kupunguza hizo tamaduni na pia unyanyapaa unaokumbana na mambo ya hedhi. Yani jambo ambalo lilikuwa hapo awali ungeongea mbele ya mwanamume mambo ya hedhi, lakini polepole tunaenda tukimalizia huo unyanyapaa. Juu anavyozungumzia Salome, swala la hedhi kwa muda limekuwa ni swala ambalo ni aibu kulizungumza hadharani. Nafikiri wakati tukiwa shule, iwapo ungekuwa umepata siku zako za hedhi na labda umechafua nguo, hata kutoka ama kwenda kujieka sawa ilikuwa inakuwa changamoto. Kuna umuhimu gani kuwajumuisha vijana wakati ambapo mazungumzo ya hedhi yanatolewa shuleni kama hamasa? Wewe ukiwa ni kijana ambaye umejihusisha na wanaharakati katika masuala ya afya hedhi. Kwanza, kila familia ina baba na kila mtoto aliweza kutoka kwa baba, na kila mtoto sana sana hutegemea wazazi ili kupata mawaidha. So unapata kuna familia ambazo ziko single parented. Unapata mama ndiye ako na msichana ama baba ndiye ako na msichana. Kwa hivyo tukiweza kuwaleta wanaume kwa hii swala, unapata msichana anaweza kuengage na babake na aweze kumpatia information. Again, ukienda shopping, kama watoto wakienda shuleni, wasichana wanahitaji hizi sodo. Na saa zingine unapata baba ndiye anaenda shopping na huyu msichana. Kama hajachukua hili swala likiwa yenye serious issue, haezi enda pale kwa line kuchagua ile sodo. Kwa hivyo tunahamasisha vijana na wababa pia waweze kuungana na sisi ili tuweze kudeal na hii swala. Na pia tukienda shuleni huwa tunaensure tuko na clubs. This is the boy clubs na pia kuna the girl club. Tunahakikisha pia wanaweza kuhamasishwa pamoja, wanaweza kupewa mafunzo pamoja, ili msichana ule mpya ambaye ataweza kubalehe akiwa shuleni, ule kijana anaweza kumpatia mawaidha ama kumwelekeza ambavyo ataweza kusaidiwa. Pia kuna ile kuweza tu kuonyesha hii ni kawaida, hii ni mwili inabadilika, hii ni mwili imefika miaka yake ya kubadilika, na pia kijana anaweza kupata hizo body changes. Pia unapata kijana pia anapata stigmatization nao kutoka pia kwa msichana akipata zile body changes. Si msichana pekee ambaye anapata hizi challenges. Kwa hivyo tukiweza kufanya kazi na wao pamoja inakuwa rahisi, kwa kuwa kila mmoja wao anaelewa mwingine. Yeah. Swala la shopping ni swala ambalo ni nyeti katika masuala ya kununua soda, haswa kwa wanaume kama alivyotaja Njue. Mtazamo unakuwa ni gani, Salome, wakati ambapo mmeingia kwenye darasa mnatoa hamasa kuhusu masuala ya afya ya hedhi na vijana wameketi pale? Labda mkianza hii programu, mtazamo ulikuwa gani na vijana wamebadili mtazamo wao kwa kiwango gani? Labda tofauti zile ambazo mnaziona. Kwanza tunapoingia na wanasikia tunazungumzia mambo ya hedhi, vijana wanatuuliza maswali mingi sana. Mbona si tuko kwa hii kikao na ila si hatupati hedhi? Lakini watu tunaweza kuwafunza na kuwaelimisha kujua jambo la hedhi si ya wasichana peke yake, ila ni ya jamii mzima, na wanafaa waelewe ni nini wasichana huwa wana go through wakati wa hedhi, ndio waweze kusimama na wao. Pia sisi juu tuko na zile sodo za kutumia tena na tena. Unapata msichana anabeba begi ambalo liko na hizo sodo za kutumia tena na tena, sababu lazima uende ufue jioni. Sasa kama mvulana hajui ni nini iko ndani, unaona watakuwa na ile ni nini hiyo kwa ndani, alafu ataweza kuaibisha huyo msichana mwenye kwa wakati wake wa hedhi. Lakini wakati wenye tunaiweka pale mbele, tunaonyesha hii ndio sodo, inatumiwa hivi na inafuliwa hivi. Unapata kijana anaweza kuelewa kweli, kumbe hii jambo ya hedhi si jambo tu la wasichana peke yake. Kwa hivyo sasa kuelimisha, kuhusisha wavulana na wasichana inarahisisha mambo ya hedhi katika jamii. Wasichana wanaichukuliaje wakati ambapo mmeweka kwenye chumba, mnapatia hamasa kuhusiana na mafunzo kuhusiana na masuala ya afya na usafi wa hedhi, lakini pia kuna vijana? Kumbuka hawa ni wasichana wadogo ndio wamebalehe. Kwa hivyo mambo mengine pia bado yanawatia aibu, labda pia mabadiliko kwenye miili yao bado yanawatia aibu. Kuwaelewesha masuala muhimu katika kiwango hiki cha maisha, lakini pia wakati ambapo kuna jinsia ambayo labda kidogo inawatia wasiwasi. Njue, unahisi kuna kuwaga na utofauti gani wakati ambapo pia kuwaelewesha wale wasichana kwamba hawa wanafaa kuwa hapa kwa sababu ya kadha na kadha? Mara ya kwanza inakuanga ni shida kwa kila mmoja wao, either kijana ama msichana. Lakini kuna vile huwa tunaweza kuongea na wasichana
kwa sababu sasa tunaangalia from kutoka kwa miaka yao. Kuna ule mtoto ambaye anaanza kupata hedhi kwa miaka 11, kuna mwingine anapata kwa miaka 15. Na wote wana information different na wanajua mambo in a different way. Lakini unapoweka pamoja, ule mwenye ajui zaidi anaweza kusoma kutoka kwa huyu mwenye anauliza maswali. Lakini ukiweza kuweka wale ambao hawajui pamoja, unaona hataweza kupata information zaidi kulingana na kile ambacho alitaka kuweza kujua. Kwa hivyo kuwachanganisha pamoja na kuwaleta pamoja inaleta an engagement ambayo watoto wa vijana na watoto wasichana wanaweza kujimbizana, na kati ya hapo wanaweza kusoma jambo moja ama lingine. Kuongezea hiyo pia unapata wasichana wanapata kujua mabadiliko yale wavulana wanapitia, pia wavulana wanapata kujua mabadiliko wasichana wanapata. Kwa hivyo sasa kati ya mabadiliko ya wasichana ni hiyo hedhi. Kwa hivyo wavulana sasa ikishafika, ukiingia kwa hiyo discussion through that, sasa wasichana na wavulana wanakuwa comfortable, wanajua kumbe sisi tuko na mabadiliko yetu, pia wavulana wako na mabadiliko yetu na ni jambo la kawaida. So wanaweza kuwa wanakuwa free kuwa na hiyo open discussion. Na nikiongezea pia tukiangalia hedhi, huwa tunaangalia hedhi, lakini hatuangalii kuna ile before upate na after upate. So tunaweza kuweka pamoja ndio waelewe before nipate ni sikupata kwa sababu ya hii. Kwa hivyo mwili wangu umeweza kubadilika kwa namna hii. Na ikifika umebadilika, nini ingine inaweza tokea? Kuna pia hiyo kumanage. Usipo manage, nini itafanyika? Na pia kuna wale ambao wana take advantage ya hawa wasichana ambao wameanza tu kutumia sodo. Ile unapata wanafanya ni kama trade. Nipatie give me sex and then I'll give you the sanitary towel. Unapata hiyo inaleta mambo kama teenage pregnancy. So the moment unaachia mahali ambapo walipata hii menstruation, inakuwa shida kwa sababu asipojua nini inaweza tokea baada ya kupata hedhi, inakuwa pia ni shida. Bila shaka. Tutakuwa tunarejea kuangazia hayo. Kumbuka mtazamaji, mwishoni mwa mwezi huu ulimwengu huadhimisha siku ya hedhi na usafi wa hedhi na afya ya hedhi kwa jumla ulimwenguni, na ni mazungumzo ambayo bado yanaendelea kutolewa kwa ajili ya kupeana hamasa kwa zile jamii ambazo zina aidha unyanyapaa katika swala zima, na pia kuna wale ambao bado hawajaweza kufahamu vizuri umuhimu wa usafi wa hedhi. Kama alivyotaja Njue, sio tu kubalehe na kupata hedhi, lakini yapi ambayo yanaweza kutokea kwenye mwili wa mwanamke ama msichana iwapo hajapata ufahamu wa kutosha baada ya kuvunja ungo ama kupata ile hedhi. Tutakuwa tunarejea ndani ya muda usio mrefu, na kusihi usiende mbali.